Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wa channel ya Maalim Abalhasan Jumar. Siku ya leo tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2021 ni siku ya Jumapili, ambapo tukiwa tunataraji kuangalia finali kati ya timu mbili shindani katika nchi yetu ya Tanzania, ambayo ni Yanga na Simba. Vyote ni vilabu vikubwa vya michezo katika nchi yetu, na ni finali ambayo inatarajiwa kuangaliwa nani ataibuka kuwa mshindi. Katika maangalizi ya siku ya leo, kama inavyoonesha kitaalamu, kwanza timu zote mbili watakuwa ni madhaifu. Yaani hakuna atakayekuwa na nguvu zaidi ya kumshinda mwenzie, japo kuna baadhi ya timu moja itazidiwa na magoli ambayo tunataraji ya ushindi ni katika magoli yale ya witiri, yani goli moja, magoli matatu au magoli matano. Haya ndio magoli ya ushindi kwa siku ya leo. Ama kama itatokea kinyume yake, yani kwa magoli mawili, manne au sita, hiyo watu nasema kuna kuwa na figisu figisu kutokana na ukweli wa mchezo utakavyoendelea. Kwa hiyo na washauri washabiki wote watazamaji, tuwe ni wapole katika kuangalia nani atakuwa ni mshindi kwa siku ya leo. Asanteni sana. Ni mimi mtaalamu wenu Maalim Abalhasan Jumar, nikiwa nimetanguliza utabiri kama huo. Nisipendelee kutaja nani atakuwa mshindi, maana washabiki wamekuwa na hasira zaidi. Asanteni sana.